Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya SBS. Tungependa kuwashukuru wamiliki wa jadi wa ardhi tunaofanyia matangazo yetu. Kuanzia leo, idhaa ya Kiswahili inatoa heshima zake kwa Kamareg, watu wa taifa la Kulinga, kwa wazee wao wa sasa na wa zamani. Pia kuanzia leo, tunawakubali wa Aboriginal na Torres Strait Islander ambao ni wamiliki wa jadi kutoka ardhi zote unaosikiliza matangazo haya. Jambo popote lipo na karibu katika makala ya Kiswahili ya SBS ukiwa na Migodi Migerano. Tukulete makala ya kutoka studio zetu za SBS Audio na mtandaoni anwani ambayo ni sbs.com.au mkwaju Swahili. Hapo mengi ambayo tumeandalia, lakini kwa sasa tuelekee moja kwa moja katika masuala muhtasari wa habari. Katika muktasari wa habari asubuhi ya leo, ripoti kuhusu mshikamano wa kijamii imepata kuwa kuna mitazamo michache chanya kwa dini kote jimboni na katika makundi yote makubwa ya imani. Na viongozi wa jimbo la Kusini Australia wapiga jeki juhudi za kuwa wenyeji wa kongamano la mazingira la Umoja Mataifa la COP26. Na katika ripoti mpya kuhusiana na unyanyasaji wa wazee, wanaharakati watoa wito kwa wawekezaji wa ziada kuhakikisha kwamba wazee nchini Australia hawaendelei kupitia masuala ya unyanyasaji wakati wanatafuta huduma kote nchini Australia. Na upinzani wa mseto wasema kwamba hautaunga mkono na utapinga pendekezo la mpango wa serikali ya shirikisho ya kuweka vikomo kwa idadi ya wanafunzi wa kimataifa utakapofikishwa bungeni. Kimataifa, Urusi yazuia baraza la usalama kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano Sudan, wakati serikali ya Tanzania yaahidi kuimarisha juhudi za uokozi wakati baadhi ya waliokufa wakiagwa. Na kanisa Katoliki lakataa mamilioni ya Ruto likisema kwamba pesa zilizotolewa zitarudishwa mara moja. Katika michezo, mechi na mbivu kubainika katika viwanja vya michezo. Katika tennis, wachezaji Jack Sina akichapa dhidi ya mwenzake Marekani Taylor Fritz. Vile vile katika mchezo wa cricket, Australia ingia dimbani dhidi ya Pakistan. Na Rwanda yaiweka Nigeria pabaya katika mechi za kufuzu kwa kombe la Afrika. Kwa hiyo mengine mengi zaidi, jiunge nasi katika taarifa kamili za habari zinazoanza hivi sasa. Nasikiza idhaa ya Kiswahili ya SBS ukiwa na Migodi Migerano. Hizi hapa ni taarifa kamili za habari kutoka studio zetu za SBS Audio. Ripoti kuhusu mshikamano wa kijamii imepata kuwa kuna mitazamo michache chanya kwa dini kote jimboni katika makundi yote makubwa ya imani. Shirika la Scanlon Foundation limetoa ripoti yake mpya kuhusu mshikamano wa kijamii. Ripoti hiyo imeonyesha viwango vya mshikamano vilivyo thabiti, wasiwasi kuhusu uchumi ukioneshwa kuwa moja ya vizuizi vikubwa. Utafiti ulijumuisha washiriki 8,000 na upima mshikamano wa kijamii katika maeneo 5 tofauti ya kijamii na ushirikishwaji kukubalika kuwa sehemu na ushiriki kisiasa. Ripoti hiyo ilipata kuwa kupungua kwa watu wanaoripoti wanahisia chanya kwa Ukristo, wa Buddha, wa Hindu, wa Islamu na wa Sikh. Theluthi tatu ya Waaustralia wamesema kwamba wana mtazamo fulani au mbaya sana kwa Waislamu, ambayo ni alama 7 kutoka mwaka 2023, na mitazamo mibaya kwa Wayahudi imeongezeka kutoka 9% hadi 13% katika mwaka uliopita.
Alex Rifkin kutoka baraza kuu la Wayahudi wa Australia amesema kwamba Wayahudi wanaendelea kuwa na hisia ya kulengwa na It doesn't surprise me that people have a worse view of the Jewish community and we're certainly feeling it. We're feeling Anasema hajanishangaza kuwa watu wana mtazamo mbaya wa jumuiya ya Wayahudi na bila shaka tunaihisi kwa swala la kutojumuishwa, kwa swala la kubaguliwa na kwa swala la unyanyasaji na udhalilishaji mitaani. Na serikali ya Kusini Australia imepanga kupiga jeki mpango wake wa kuwa mwenyeji wa kongamano la kimataifa la Umoja wa Mataifa la mazingira. Kiongozi wa jimbo hilo Peter Malanaska anasafiri kuelekea Azerbaijan wiki hii kuhudhuria kongamano la COP29 ambako ataweka kesi yake ya jimbo lake na mji wa Adelaide kuwa mji mwenyeji wa kongamano la COP26 ama mwaka 2026. Iwapo Australia itachaguliwa kuwa mwenyeji wa COP31, itakuwa ni moja ya hatua kubwa sana ya kidiplomasia kuweza kuhudhuriwa katika historia ya taifa hili. Bwana Malanaskas amesema kwamba tukio hilo litaweza kuwavutia makumi ya maelfu ya watu pamoja na mamia ya milioni ya dola katika jimbo la Kusini Australia. Katika taarifa zingine, wanaharakati wanaendelea kuita upawe uwekezaji mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba wa Australia ambao ni wazee hawaendelei kupitia maswala ya unyanyasaji wanapotafuta huduma kote nchini Australia. Hii inafuatiwa kwa kuwasilishwa kwa uwekezaji wa dola milioni 4.8 kutoka serikali ya shirikisho ambayo imewekeza katika kampeni ambayo ilifanywa mnamo Julai ambako lengo lilikuwa ni kuweza kusisimua mjadala na mazungumzo katika jumuiya. Inaamini kwamba mzee mmoja kati ya wazee sita nchini Australia hupitia masuala ya unyanyasaji katika maisha yao, iwapo ni unyanyasaji wa kimwili, unyanyasaji wa kisaikolojia, kihisia, kifedha au hata kwa masuala ya kujamiana. Katika taarifa zingine ni kwamba Sibyl Conning kutoka shirika la Caxton Legal Center amesema kwamba wazee nchini Australia wanahitaji heshimiwa na We spend billions of dollars on domestic and family violence each year. We spend billions of dollars on child protection services. Anasema huwa tunatumia mabilioni ya dola kwa masuala ya unyanyasaji wa nyumbani na kifamilia. Watatumia madola ya bilioni kwa ulinzi wa watoto na huduma za ulinzi wa watoto kila mwaka. Wazee wa Australia ambao wanapitia masuala ya unyanyasaji wa uzeeni wako katika hatari kubwa zaidi ya kunyanyaswa pamoja na kutengwa na hata kupuuzwa, na wanahitaji msaada wa serikali kwa kiwango kama hicho pamoja na heshima kwa upande wa uwekezaji kwa huduma, na wanahitaji pia huduma zinazolenga Australia nzima na kuweza kupata huduma zote kote nchini Australia. Kutoka tutazungumzia swala lingine ambalo linahusiana swala zima la siasa za kitaifa ambako upinzani wa mseto umesema kwamba utapinga mpango wa serikali ya shirikisho kuweza kuweka vikomo kwa idadi ya wanafunzi wa kimataifa wanaokuja nchini. Mswada tata wa chama cha Leba na serikali ya Leba ambao ulikuwa na lengo la kuweka kikomo kwa idadi ya wanafunzi wa kimataifa ambao wataweza kuanza kusoma mwakani kufikia 270,000 mwaka kuanzia mwaka kesho. Hii ina maana kwamba uwapo kwamba msaada huo huenda hautapita bila msaada kutoka kwa upinzani wa mseto. Waziri kivuli wa masuala ya elimu, masuala ya nyumbani pamoja na uhamiaji katika upinzani wameelezea mpango huo wa sheria ya uhamiaji kutoka kwa serikali kwamba ni inapuuza pamoja na inachanganya sana. Katika taarifa waliochapisha waziri wao vivuli watatu walisema kwamba mpango wa serikali ya Leba kwa sasa na mtazamo wake wafanyi chochote kuweza kukabiliana na swala zima la kimikakati ambayo ilikuwa imeundwa. Kwa upande mwingine pia chama cha Greens kimesema nacho kitapinga mswada huo vile vile.
Tukigeuzia taarifa zetu katika masuala ya kimataifa, tuanzie nchini Tanzania ambapo serikali ya Tanzania imesema kwamba juhudi za uokozi zinaendelea hadi waathiriwa wote ambao wamekwama kwenye jengo la ghorofa 4 lililoporomoka eneo la Kariakoo wameokolewa. Idadi kamili ya wale ambao wamenaswa ndani ya vifusi vya jengo hilo bado haijulikani. Watu kadhaa wameviambia vyombo vya habari nchini humo kwamba jamaa zao wanaaminika walikuwamo ndani ya jengo hilo wakati wa mkasa, bado hawajulikani waliko. Tangu mkasa huo kutokea Jumamosi asubuhi, zaidi ya watu 80 wameokolewa na idadi ya waliokufa imefika 13 kufikia sasa. Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametaka uchunguzi kufanywa kwenye majengo yote katika eneo la soko la Kariakoo kubaini viwango vya ubora vya ujenzi. Na kutoka patoleke moja kwa moja hadi nchini Sudan ambako Urusi siku ya Jumatatu imezuia Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano na ulinzi wa raia nchini Sudan baada ya kupiga kura yake ya turufu iliyopingwa. Mataifa kadhaa wanachama ambao walitarajia kuweka shinikizo kwa majenerali wawili hasimu. Rasimu ya azimio ambayo shirika la habari la AFP imepata kopi yake ni kwamba inatoa wito kwa pande zote kusitisha uhasama mara moja na kushiriki kwa nia njema katika mazungumzo ili kuwezesha hatua za kupunguza mgogoro kwa lengo la kukabiliana kwa haraka juu ya usitishaji vita katika ngazi ya taifa. Rasimu hiyo iliyotayarishwa na Uingereza na Sierra Leone imepata kura 14 na za ndio na moja inayopinga. Katika nukuu ya taarifa ni kwamba nchi moja ilizuia baraza kuzungumza kwa sauti moja. Nchi moja ni adui wa amani. Kura hii ya turufu ya Urusi ni aibu. Urusi kwa mara nyingine inaonyesha ulimwengu sura yake halisi ni nini, mwisho wa nukuu, ameshtumu waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy ambaye ameongoza mkutano huo. Kutoka poto elekea moja kwa moja hadi nchini Kenya ambapo askofu mkuu wa kanisa Katoliki dayosisi ya Nairobi Philip Anyolo ameagiza Rais William Ruto arudishiwe karibu milioni 6 za shilingi ambazo alichanga kwa kanisa Katoliki la Soweto eneo bunge la Embakasi Mashariki mnamo siku ya Jumapili. Pia amemrisha dola la kwa mradi shilingi 200,000 ambazo zilitolewa na gavana Nairobi Johnson Sakaja zirejeshwe, akisema kuwa mswada wa mchango kwa umma mwaka 2024 unasisitiza kuwa lazima kuwe na idhini kwa asasi ya umma inayolenga kuandaa au kunufaika kupitia mchango unaoshirikisha umma. Kiongozi huyo wa dini pia alisema kuwa ni kinyume cha kanuni za kanisa hilo kupokea pesa kutoka kwa wanasiasa, akisema kwamba wanajihadhiri na hali ambapo nyumba ya Mungu hutumika na wanasiasa vibaya kucheza siasa. Waendelea kusikia idhaa Kiswahili ya SBS ukiwa na migodi migerano, tukilekea moja kwa moja katika masuala ya michezo sasa kwa haraka haraka, tukitazama katika mchezo wa tenis ambako mchezaji nambari moja duniani Jannik Sinner amekuwa mchezaji wa kwanza kutoka Italy kushinda finali za ATP baada ya kumcharaza Marekani Taylor Fritz katika seti mbili zikiwa ni 6-4 6-4. Sina ambaye alipoteza finali hiyo mwaka jana dhidi ya Novak Djokovic, mwaka huu amerejea katika kwa nguvu mpya na kuweza kujionyesha umahiri wake kwa kutoshinda ama kupoteza ta seti moja. Sina amesema kwamba hii ina maana kubwa na ushindi wake ni mzuri zaidi sababu ameushindia mbele ya mashabiki wake wa nyumbani. It's amazing. I mean, it's amesema ni vizuri sana na ni chanya sana na bila shaka imekuwa wiki nzuri sana kwangu. Unajua hili ni kombe langu la kwanza nchini Italy na ina maana kubwa sana kwangu. Na furaha kubwa sana na ni kitu ambacho ni maalum sana. Very special. Jannik Sinner hapo akizungumza baada ya kupata ushindi wake wa kwanza nyumbani. Na Australia imeweza kupata ushindi wake wa kwanza katika mchezo wa T20 dhidi ya Pakistan ikishinda kwa wicket 7 katika mechi yake ya tatu na ya mwisho mjini Hobart.
na jeraha la mguu kwa wa kushoto wa Glenn Maxwell ilikuwa ni moja tu ya kitu ambacho kilileta hisia hasi kwa mchezo huo baada ya Marcus Stoinis kusaidia Australia kupata ushindi katika mechi za Sydney na Brisbane. Vile vile Stoinis ambaye alianza kwa kasi ndogo lakini aliendelea kuweza kuzipiga kwa kukubwa mno, akipiga akipata mikimbio 61 kwa mipira 27. Na nyota Nathan Lyon alipozungumza na waandishi wa habari alikuwa na kusema kuhusu maandalizi ambayo yanakuja baada ya kuacharaza pia New Zealand vile vile katika mchezo huo. We got plans for each and every one of the guys. They're side full superstars in their batting lineup, which is exciting. It's a massive challenge for us. Anasema tuna mipango kwa kila mchezaji na kwa kila mpinzani tunacheza naye, na ni kitu ambacho tumekuwa tukipanga kwa muda mrefu, na ni timu ambayo imejaa nyota wengi sana. Kwa hiyo watu wanapigania kuwa katika timu inayoanza mchezo. Kwa hiyo ni kitu kibora sana kwetu tunachotazamia. Na imekuwa ni zaidi ya mwongo tangu Australia ipate ushindi wa michezo hiyo dhidi ya India, ambapo sasa Australia inajiandaa kwenda kukichapa dhidi ya India kuanzia tarehe 22 Novemba, siku ya Ijumaa. Kutoka potuangalia hivyo katika masuala ya kimataifa, hususan katika michezo kule barani Afrika, taarifa ambazo zimetufikia kutoka Afrika Mashariki ni moja ya timu Rwanda hapo ikicheza ugenini dhidi ya Nigeria na kuacharaza kwa magoli 2-1 katika mechi za kufuzu kwa kombe la Afrika. Hata hivyo bado Rwanda ni tatu katika kundi hilo ikiwa bado na kazi ziada ya kufanya. Vile vile mechi nyingine ambayo ilichezwa ilikuwa ni kati ya Niger dhidi ya Ghana, Ghana wakipigwa vile vile 2-1 na Gambia kimcharaza Tunisia 1-0. Komoro waliwacharaza Madagascar 1-0, wakati Gabon ikiwacharaza Jamhuri ya Afrika ya Kati 1-0. Morocco ikicharaza Lesotho 7-0. Na Tanzania na Guinea zitacheza hii leo mida ya saa 6 za usiku, wakati Kenya itakuwa dimbani dhidi ya Namibia mida saa 6 usiku wa kesho vile vile. Tukitazama lilivyo katika masoko, dola moja ya Australia na thamani ya senti 65 za Marekani, wakati dola moja ya Australia na thamani ya faranga 1911 na senti 75 za Burundi, dola moja ya Australia na thamani ya faranga 1846 na senti 56 za Kongo, na dola moja ya Australia na thamani ya faranga 889 na senti 45 za Rwanda, wakati dola moja ya Australia na thamani ya shilingi 2376 na senti 69 za Uganda, dola moja ya Australia na thamani ya shilingi 83 na senti 98 za Kenya, na dola moja Australia na thamani ya shilingi 1721 na senti 32 za Kenya. Tukitazama katika masuala ya utabiri hali ya hewa, kwa sasa mjini Adelaide nyuzi joto pale ni 18, wakati mjini Brisbane ni 24.8, uwezekano mvua ukishuhudiwa hapo baadaye. Canberra ni 19.1 pakiwa na mawingu mengi. Darwin 31.2, wakati Hobart ni 14.2, vile vile mawingu yanahusika pale pia. Perth ni 24, mvua pia zikishuhudiwa baadaye, wakati Melbourne ni 16 na wingu likiendelea kuwepo, wakati Sydney ni 17.6 na mvua pia zikishuhudiwa katika jiji hilo. Na kufika pondo ya mwisho wa taarifa habari ambao tumeandalia, ubakia nasi kwa makala mengine yanakuja kutoka studio zetu za SBS Audio. Je, unataka kusikiliza taarifa zingine kama hizi? Sikiliza zilizorekodiwa kwenye Apple, Google, Spotify au popote pale unapozipata.